tutasoma kuhusu tabia za kuongeza au kujumlisha. Jumla. Kwa hivyo labda ni jumlisha. Nimesahau. Properties of addition kwa Kiingereza. Hapa tabia kwanza, tabia ya mabadiliko. Hii inajulikana kama commutative property. Inakaa hivi: a ongeza ba inakuwa ni ba ongeza a, au tukitumia nambari, 2 ongeza 3 itakuwa 3 ongeza 2. Hii ni sawa, ukiandika njia yoyote ni sawa. Kuna tabia ya pili, tabia ya nitaita uhusiano. Tena hapa nimejitafsiria nikaamua nitaita tabia ya uhusiano hadi nijue inaitwa aje kwa yani kirasmi. Associative property. Tabia ya yenyewe ni identity property. Aya, itakuwa ni hapa ni a ongeza ba ongeza hakuna, tutaandika nini, ka hakuna hii herufi kwa Kiswahili. Hakuna kitu kama hii, yani kwa Kiswahili wa ni i au ni i, wa hakuna i, si kwa, kuna hii kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili hakuna kitu kama hiyo. A ongeza ba ongeza hiyo, tutaandika ka badala ya si. Hiyo kwa nambari itakaa hivi: ongeza 3 ni ongeza 2 ongeza 3. A ongeza 0 ni a, 5 ongeza 0 ni 5. Acha tufanye mifano. Tunaulizwa hizi ziko au ni tabia gani? Au ziko na tabia gani? What properties do they have? 7 ongeza 3 ni, na 3 ongeza tuseme ni 10. Na hapa itakuwa ni 7. Itakuwa 10. Hii ni tabia gani? Ni tabia ya mabadiliko. Mabadiliko. Hapa kuna ongeza 9. Tumepewa nafasi hapa. Alafu tumeandikiwa ni 1 ongeza alafu 9. Jibu ni tabia ya uhusiano. Na hapa kwa hii ya mwisho tumepewa hiyo ongeza na tumepewa hii, jibu 0. Kwa hivyo ni tabia ya yenyewe. Commutative, associative, and then identity. Aya, tutafanya mifano sasa. Nia akona machungwa. Akona machungwa ngapi? Akona machungwa 20. Nanasi 30. Na maembe 50.
na namba ya 50. Aya, ataandika, atapata jumla aje? Aje, ni aje? Aya. Sasa hapo unaweza andika hii, ongeza hii, ongeza hii. Aya, unaweza zisongesha. Unaweza andika hii, ongeza hii, ongeza hii. Unaweza andika hii. Ongeza, tuseme hii, ongeza hii. Alafu uweke hizi mbili, alafu au uandike hii, ongeza hii, ongeza hii, na uandike hivi. Yote ni sawa. Ukihesabu zote ni 100. Jibu ni 100 kwa zote. Kwa hivyo jumla ni 100. Matunda 100. Matunda ngapi? Matunda 100. Aya. Falme ni jina la mtu. Falme aliuza samaki 100. Aliuza samaki 100 baada ya saa moja. Aliuza samaki 100. Tunaambia baada ya saa moja, 1 hour. Aliuza samaki 100 baada ya saa moja. Tunaambia baada ya masaa miwili. Masaa mbili, masaa miwili. Kenya watu wanasema mbili, Tanzania miwili. Bado sijui Kongo wanasemaje, labda mbili. Bado alikuwa ameuza samaki. Bado alikuwa ameuza samaki 100. Aya, andika, pata jibu, suluhisha. Unaweza ambia pata jibu, suluhisha. Kwa hivyo suluhu au jibu ni kuna samaki 100, na hii ni baada ya saa moja. Kwa hivyo baada ya masaa miwili bado tu alikuwa muuze zile 100. Kwa hivyo, kwa hiyo saa ya pili hakuuza chochote, aliuza 0. Saa ya kwanza, the first hour. Saa ya pili aliuza 0. Kwa hivyo jibu 100. Samaki 100. Hii ni tabia gani? Tabia ya yenyewe. Ukiulizwa kwa Kiingereza, identity property. Leseni imeisha hapo, asanteni.